can give money. Sasa huyu inamshikia moto ya nini? Bunja hiyo kitu, bunja. Bunja hiyo kitu. Aya, atoe gun. Atoe gun. Hawa ndio kama na ujinga sana. Wana ujinga sana. Unatoanga bunduki, unamchapa ya mguu, unamwambia enda useme. Mbona anaenda kumkuta? Na unajua sasa yeye ni mjinga. Yeye ni mjinga hajui ni nani anaenda kumkuta. Nani? Yosi wa matatorali kumkoranike. Si ndio, si ni